Mazungumzo yanayolenga kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kati ya viongozi wa muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC M23 na Rais Felix Tshisekedi yatafanyika Machi 18 mwaka huu. Taarifa ya kufanyika mazungumzo hayo ilitolewa na ikulu ya Angola jana jioni kuwa mazungumzo hayo yatafanyika jijini Luanda nchini humo, ambapo viongozi wa pande hizo watakutanishwa kwa mara ya kwanza nchini humo. Juzi Jumanne, marais wa DRC na Angola Felix Tshisekedi na Joao Lourenço walikutana mjini Luanda katika kile kinachotajwa ni kutafuta mwarobaini wa mzozo huo. Ilikuwa baada ya mkutano huo ambapo Angola ni mpatanishi katika mgogoro unaoendelea mashariki mwa DRC ilitangaza nia yake ya kuanzisha mazungumzo ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi na kundi la waasi la AFC M23. Hata hivyo, tangazo hilo linazua maswali miongoni mwa jamii ya kimataifa, japo ofisi ya rais wa DRC imethibitisha Jumatano jioni kwamba tayari imepokea mwaliko. Jitihada za awali za mazungumzo ya amani yaliyosimamiwa na Angola zimeshindwa kufanikiwa kusitisha mapigano hayo kati ya jeshi la ulinzi la DRC FARDC katika eneo lenye hali tete la DRC linalokabiliwa na mapigano kati ya makundi mbalimbali yenye silaha. Lakini siku ya Jumanne, Angola ilisema pande hizo mbili zilikubaliana kuja kwenye meza ya mazungumzo baada ya rais wa DRC Felix Tshisekedi kujadili mzozo huo na mwenzake wa Angola Joao Lourenço. Nanuku, kufuatia hatua zilizochukuliwa na mpatanishi wa Angola, wajumbe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 wataanza mazungumzo ya moja kwa moja ya amani mnamo Machi 18 katika mji wa Luanda. Ofisi ya rais wa Angola ilisema katika taarifa yake ya jana jioni. Tshisekedi hapo awali alikataa kufanya mazungumzo na M23 inayodaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda ambayo imefanya mashambulizi makubwa mashariki mwa DRC. Rwanda inakanusha kila mara kuhusiana na madai hayo ya kuifadhili M23, huku Rais Paul Kagame akidai kuwa hana taarifa juu ya uwepo wa vikosi vya jeshi la Rwanda vya RPF mashariki mwa DRC. Tangu mapema Januari, M23 waliiteka miji mikubwa ya mashariki mwa DRC, hususan makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini, Goma na Bukavu, ambako ni makao makuu ya Kivu Kusini, huku hofu ikitanda wakati huu ambapo wanatajwa kusonga mbele kuelekea eneo la Uvira. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X zamani Twitter, kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa alijigamba kwamba wamefaulu kumlazimisha Tshisekedi kwenda kwenye meza ya mazungumzo na kuliita chaguo pekee la kistaarabu la kutatua mgogoro uliopo. Hayo yanajiri wakati viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wakitarajiwa kukutana leo Alhamis Machi 13, 2025 ili kujadili mzozo huo wa DRC. Serikali ya Rais Tshisekedi imesema takriban watu 7,000 wameshafariki kutokana na mgogoro huo tangu Januari mwaka huu. Wiki iliyopita, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa liliripoti kuwa karibu watu 80,000 wamekimbia nchi hiyo kutokana na mapigano. Tangu Januari, watu 61,000 wamewasili nchi jirani ya Burundi, kulingana na naibu mkurugenzi wa ulinzi wa kimataifa wa shirika hilo Patrick Eba. M23 ni mojawapo ya makundi karibu 100 yenye silaha yanapigana na kudhibiti rasilimali mashariki mwa DRC, eneo lenye hifadhi kubwa ya madini ya kimkakati kama vile coltan, cobalt, aluminium na lithium. Majirani wa DRC wakiwemo Afrika Kusini, Burundi na Uganda wana majeshi yao mashariki mwa DRC, hali inayoongeza hofu ya vita ya kikanda ambavyo vinaweza kufanana na vita vya DRC vya miaka ya 1990 na mapema mwaka 2000 vilivyoua mamilioni ya watu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa mwendelezo kuhusiana na mzozo huo.